Bwana asifiwe. Wakwari wageni, naitwa mchungaji Peter Kimani Njoroge. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Amen. Na wakaribisha sana wale ambao ni wageni ambao wamejiunga na sisi. Tuwakaribisha kwamba mjisikie mko nyumba ya Baba na mjisikie mkiwa huru. Amen. I want to introduce a topic that I have nimenena juu yake hapo zamani. Na the word of God is new every time you hear it. Amen. Benefit of forgiveness. Benefit of forgiveness. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Benefit of forgiveness. If you are carrying the weight of wrong that was done to you in the past, kama unabeba mzito wa maovu ambao ulitendewa na huko nyuma, the good news is that God wants to cleanse you and take away what can be toxic to your spiritual health so that he can bring us to place of freedom in our lives. Forgiveness ni kubeba mzigo ambaye ulitendewa maovu na huko mbele. Pengine ulifanywa jambo fulani ambalo ni baya sana. Lakini Mungu anataka kuondolea hiyo mzigo, akuweke, akupe uhuru katika maisha yako. It is a command. God commands his people to forgive one another. Mungu analazimisha kila mmoja kusamehe mwenzake. Amen. Kila mmoja kusamehe mwenzake. That's why he gives us a call to forgive. Na ndipoza ametupa mwito wa kusamehe. The call to forgive is a hard work. The call to forgive is a hard work. Unaweza kubaliana na mimi ya kwamba kama umekosea na mtu, kumsamehe is a hard work. Ni kazi ngumu. Inahitaji neema ya Mungu. Praise the name of the Lord. What does it mean to forgive? Well, let's start from there. Nini ina maana ya kusamehe ni nini? Katika Hebrews, in Hebrews, forgiveness inaitwa nasa. Nasa kama ile ilikuwa ya pate moja ya zamani. Amen. N-A-S-A-S-A. Which means to lift up. Nasa means to, in Hebrews, means to lift up. Kuinua mtu ambaye, ama kuinua roho ya mtu ambaye imeinama. Amen. Roho ambaye imeinama. Ama ina mean to dismiss. Kudismiss ni kuachilia chochote ambaye uko naye, ambaye inakukwaza. Amen. Or to set away. So, nasa, which means forgiveness in Hebrews, number one means lift up, to lift up, to dismiss, or to set away. In the book of Ephesians, chapter number 4, and verses 31 and 32, in the book of Ephesians, chapter number 4, verses 31 and 32, inasema, get rid of bitterness, rage and anger, brawling and slander, along with every form of malice. That too. Be kind and compassionate to one another, forgiving each other just as in Christ God forgave you. Hebu tuweke kwa Kiswahili. Bina sema basi achaneni Na uhasama, chuki, hasira, kerere, na matusi. Achaneni kila uovu. Amen. Tuachane na hizo zote. Muwe na moyo mwema na wenye kuhurumiana. Kila mmoja na msamehe mwenzake kama naye Mungu alivyo msamehe nyinyi kwa njia ya Kristo. Kwa hivyo ni shauri. Is a command that God has given to us that we have to forgive. To kila moja amsamehe mwenzake. Kama naye Mungu alivyo asamehe ninyi kwa njia ya Kikristo. Praise the name of the Lord.
Hallelujah. So msamaha lazima kwanza you have to swallow your pride. Amen. Lazima uondoe hasira. Biblia ya Kiswahili imesema hata makelele. Amen. Praise the name of the Lord. Am I speaking to somebody? Lazima tuondoe makelele na hasira. Kila moja amsamehe mwenzake kama naye Mungu alivyowasamehe ninyi kwa njia ya Kristo. It affects our relationship with God when you choose not to forgive. Ina affect relationship yetu na Mungu. Wakati unapokataa kusamehe, your relationship with God ina affect hiyo. Amen. Unakwaza Mungu. In the book of 1 John chapter number 4 and verses 20-21. 1 John chapter number 4 verses 20-21. Biblia inasema, if a man say, basi hii ndio amri aliyotupa Kristo, anayempenda Mungu, anapaswa pia kumpenda ndugu yake. 20-21. Okay, mtu akisema kwamba ampenda Mungu hali amchukia ndugu yake, huyo ni muongo. Amen. Kwa hivyo kama hujasamehe mtu bado sio umemdharau. Na unasema kwamba unapenda Mungu. Hallelujah kanisa. Praise the name of the Lord. Na ushuhuda ni mrefu, kuna ushuhuda mrefu na mzuri sana. Lakini kuna mmoja wako ambaye hujamsamehea. Neno linasema mtu akisema kwamba anampenda Mungu hali amchukia ndugu yake, huyo ni muongo. Maana mtu asiyempenda ndugu yake ambaye anamuona, hawezi akampenda Mungu ambaye hamuoni. Hallelujah. Sio ni neno la Mungu linasema hivyo. It's a command that God has given to us and it affects our relationship with God when you don't forgive. Verses 21. Verses 21. This is a commandment. Basi hii ndio amri aliyotupa Kristo ya kumpenda mwendugu yako. Hallelujah. Anayempenda Mungu anapaswa pia kumpenda ndugu yake. So when you don't forgive, it affects your relationship with God when you choose not to forgive. Unforgiveness is sin and separates us from the fellowship with God. Kutosamehe ni dhambi na ina separate sisi, inatuamwanisha na fellowship yetu na Mungu. Unforgiving spirit will destroy our hearts and separates us from the benefits of our dependence on His wisdom and from growing in the spirit. Unforgiving spirit will destroy our hearts. Yani roho ambaye haisamehi. Kwa sababu imekuwa mzito. Amen. Ukimuona mwenye ujamsamehe mbele yako, unasikia roho hata unastuka. Na Biblia, unforgiveness can affect our body and soul. Kutosamehe kunaweza affect mwili wako. Praise the name of the Lord. In Proverbs chapter 12 verses 5, inasema, anxiety in the heart of a man causes depression. Anxiety in the heart of a man causes depression. But a good word makes it grand. Praise the name of the Lord. So, unapo kataa kusamehe, ita affect afya ya mwili wako. Kwa sababu unapoona yule mwenye alikukosea, alikukwaza, lazima pengine wengine ustuka. Si ni ukweli? Am I speaking something? Bwana asifiwe. This affects our health. Weakens our body and makes it more susceptible to physical ailments. Yani inavutilia magonjwa katika mwili wako. Often physical disorders are traced when bitterness began to develop. Unajua unapo kataa kusamehe mwenzako, unaanza kusikia huko na bitterness. Bitterness ni uchungu, si ndio? Na bitterness, if you don't put away bitterness, it will affect your physical body. Amen. So benefits of forgiveness ni ya kwamba utakuwa uhuru. Amen. Utakuwa you shall have freedom from in your heart. Here are four things you need to know about forgiveness. Kuna mambo machache hapa nimesema
miandika ambaye unahitaji kujua katika kusameheana. Jambo la kwanza, forgiveness doesn't make what happened to you right. Forgiveness doesn't make what happened to you right. Unaposamehe mtu, haileti ya kwamba yale ambayo ulikwazo naye ya kwamba mwenye alikukwaza hako right. But it means you have made a decision not to let it control your life. When you forgive, it doesn't make what happened to you right. But it means, in a maana yake, you have made a decision not ready to control your life. Praise the name of the Lord. So, unapokuwa umeshika, umebeba mtu katika kutomsamehe. Hata kama alikutendea dhambi, amekutendea mambo lolote. Amen. Remember Jesus, when he was being crucified, Biblia inasemaga ya kwamba, alitazama wale ambao wanaomsulubisha. Akatazama juu akasema Baba wasamehe. Amen. Kwa sababu hawajui vile wanavyolifanya. So aliambia Mungu awasamehe. Kwa hivyo aliwasamehe yeye na akaomba Baba yake awasamehe. So it doesn't mean that crucifying Jesus they were doing the right thing. Hallelujah. So whatever that person has done to you, sio kwamba ukimsamehe kwamba it means alikuwa amefanya vizuri. Lakini, it means you have made a decision not to let it control you. By forgiving and attempting to restore the relationship, you reclaim your peace of mind. Kusamehe ni kureclaim ama ni kutafuta amani yako ikurudie tena. Hallelujah. By forgiving and attempting to restore the relationship, you claim your peace of mind. You reclaim your peace of mind. So, unaposameheana, unapata amani. Amen. Si hata neno usema katika, I think Proverbs 25 verses 20-21. Let's try Proverbs 25-20-21. Ya kwamba, unapoombea adui yako. Look where it is there. Proverbs 25:21. Your enemy is, if your enemy is hungry, give him food to eat. Si huu adui yako ni mwenye umekataa kusamehe. Amen. Na kama yeye anajaa, Biblia inasema mpe chakula akule. If he is thirsty, mpe maji akunywe. 22. In doing this, he'll heap burning coals on his head and the Lord will reward you. Kwa hivyo kuna mshahara mara mbili. Unapomfanyia hivyo, unapompea chakula, huyo mwenye ambaye umesamehe, huyo ambaye unasema ni adui yako, na unapompea maji akunywa, ni kama unamwekelea makaa ya moto katika kichwa yake. Na tena, Biblia inasema, and the Lord will reward you. Mungu atariwadi wewe. Mungu atakuzawadi. Hallelujah. So, if the other person refuses to acknowledge what happened or that it was wrong, the offense can and should still be forgiven. Hata mwenzako, anapokataa kwamba ile alitenda ni vibaya, lakini wewe muombe msamaha. Amen. I know kwanza kwa wazee kusamehe saa zingine inakuwa shida sana. Amen. Praise the name of the Lord. I remember one time I taught about forgiveness, the power of forgiveness. Hata tukachoma makaratasi hapa. Si ni kweli? Na nikamwambia kuna mmoja nilikuwa nimebeba miaka mingi. Alininyang'anya gari. Sasa nikambeba miaka mingi sana. Nikimuona hata nikisikia sauti yake nastuka. Na bado nilikuwa mhubiri. Na bado nilikuwa nimeokoka. Lakini when we burned that yoke of unforgiveness, nikasikia kwamba nimekuwa free. Amen. Hallelujah.
If you want to try utujua kama umesamehe mtu, ni wakati umemuona kama unastukaga. Unajua wengine wanasema tu nimemsamehe lakini ukimuona unastuka. Ukimuona hata hutaki kukaribiana na yeye, lakini unasema ulimsamehea. Unamsamehe and you tell God to help you to forget. Praise the name of the Lord. So, forgiveness doesn't depend on the other person. It depends on you. Did you get this one? Forgiveness, I depend na yule mtu mwingine ambaye unasamehe. Ina depend na wewe mwenyewe. Because you are the one looking for your healing. Hallelujah. Praise the name of the Lord. So, that's number one. Number two, forgiveness matters even when the offending party refuses to admit guilty. Forgiveness matters even when the other offending party refuses to admit guilty. Unajua kuna mtu anasema kwamba wewe okay, especially wakati pengine tuko kwa barabarani. Pengine unapata ajali ama something like that. So no one accepts. Hata insurance wanatuambia kwamba do not accept the liability. Amen. So unabishana. Unasema wewe ulikuwa umepitia hii na wewe mwingine ulikuwa unapita hii. So it generates a lot of confrontation. And that means forgiveness matters even when the offending party refuses to admit guilty. Unamsamehe. Watu ya Mungu Bwana asifiwe. Kwani mna watu bambu ya samehe? Bwana asifiwe sana. When you wait for someone to admit he or she was wrong, you are placing your future in the person's hands. Unapogojea mtu admit ya kwamba alikuwa amekukosea. When you wait for someone to admit he or she was wrong, you are placing your future in that person's heart. Sa utakuwa kijiuliza atakubali siku gani. Utakuwa na hiyo mzigo. Na hiyo mzigo utaibeba miaka mingi. May the Lord help you to forgive. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Forgiveness is first and foremost for your benefit, not the benefit of others. Forgiveness is first and foremost for your benefit, not the benefit of others. Kwa hivyo msikusamehe, kitu ya kwanza ina benefit wewe. Na nipoza nasema there are benefits of forgiveness. Ina kufaidisha wewe mwenyewe kushinda hata yule mwingine. Unajua unapomwambia kwamba nisamehe, na wewe ndio pengine you are on the wrong side. Atakuwa akisema kwamba wewe pengine ni mjinga. Lakini wewe sio mjinga. Amen. Hallelujah. Wewe ni mwerevu kwa sababu you are treating your heart. You are looking for your peace. And peace is very expensive. Amen. Peace is very expensive. Looking for peace ni jambo ambaye ni very expensive. Praise the name of the Lord. So forgiveness doesn't depend on other person. It depends on you. Hallelujah. So by forgiving, you are letting the pain and hurt go and moving forward. Kusamehe kunakufanya ile uchungu uondoke. Amen. Na ndipoza nasema one of the names ya NASA, he forgiveness, which is NASA in Hebrew, is to send off or to send off. Nasema to do what? To send off. The other one. To lift up. The other one. Yeah, to dismiss. So forgiveness. By forgiving, you are letting the pain and hurt go and moving forward. In the book of 1 Peter chapter number 3 and verses number 8. The Bible says, 1 Peter chapter 3 and verses 8. Finally ni kusema mwisho. Sindi sawa? All of you be like-minded. Be sympathetic. Love one another. Be compassionate and humble. Weka kwa Kiswahili. Mwisho nasema hivi. Mnapaswa kuwa na moyo mmoja. Na fikra moja. Mnapaswa kupendana kidugu. Kuwa wapole na wenyenyekevu nyinyi kwa nyinyi. Bwana asifiwe.
Basi nasema, mwisho nasema hivi. Sini Biblia inasema. Mnapaswa kuwa moyo moja. Si tunaongozwa na one spirit. Under one umbrella. You are in one home. Na fikra moja, mnapaswa kupenda na kidugu. Kwa kuwa mwapole na wenyenyekevu nyinyi kwa nyinyi. Si tuliona ile ingine bila makelele. Na bitterness. Verses 9. Musiwaripe watu ovu kwa ovu. Au tusi kwa tusi. Bali watakieni baraka. Maana nyinyi mliitwa na Mungu mpate kupokea baraka. Praise the name of the Lord. So, do not render in evil for evil. Or railing for railing. And contrawise blessings. Knowing that you are there unto God, and you should inherit the blessings. Praise the name of the Lord. That's number two. Number three, I'm rushing because of time. Number three, your willingness to forgive can move the other person to seek forgiveness. Your willingness to forgive can seek the other person to seek forgiveness. Wewe kupenda kwako kusamehe kunaweza mlete huyo mwingine hata yeye atafute msamaha. Amen. Na najua umeshajaribu kusamehe mtu akakwambia hata nami nimekusamehe. Lakini hata atakaposema hata kusamehe, wewe katika moyo wako umeomba msamaha. Amen. Praise the name of the Lord. Na wewe kama ni rikwazo wewe utamsamehea. Is vice versa. So perhaps the other person who hurt you doesn't feel they deserve to be forgiven. Unaweza fanya namna gani? Or may know what they did was wrong, but lack the courage to step forward to ask for forgiveness. Utafanya namna gani? Kama the other party aliyokudhuru anajisikia kwamba he doesn't feel deserve to be forgiven. Or may know what they did was wrong, but lack courage to step forward and ask for forgiveness. When you make the first move, wakati you make the first move, it opens the door and allows them to reach out and find mercy and understanding. So unapo mwenzako unapo kataa ama unapo ona ya kwamba haoni haja msamaha. But when you make the first move, it opens the door and allows them to reach out and find mercy and understanding. Praise the name of the Lord. In Matthew chapter number 6, Yesu akifunza wanafunzi jinsi ya kuomba. Matthew chapter number 6 and verses 14. Mm-hmm. Anasema hivi. Maana mkiwasamehe watu makosa yao. Mkiwasamehe watu makosa yao. Amen. Baba yenu wa binguni atawasamehe nyinyi pia. So unaposameheana, your Father in heaven shall also forgive you. Verse 15. Lakini msipowasamehe watu makosa yao, naye Baba yenu hatawasamehe ninyi makosa yenu. So there is a condition biblical ya kiungu ya kwamba lazima umsamehe mtu ili Mungu akusamehe makosa. Na ujue sisi zote tuko chini ya dhambi kwa sababu ya baba zetu wa kale. Amen. Na Yesu akatufia msalabani ili tusameheo. Lakini lazima ukiri damu ya Yesu ili mpate msamaha. Na Yesu akafuza akasema kwamba unaposamehe mtu yote ambaye amekukosea, Baba yako wa binguni atakusamehe. Amen. So this is the opportunity that the Lord has given to us so that we may forgive, so that we may be forgiven in heaven by our Father. Hallelujah. There is a story ambayo Yesu alipeana katika chapter Matthew chapter 18 from verses 21. From verses 21. 18 from verses 21. People put it in NIV, I'll translate it.
Then Peter came to Jesus and asked, Lord, how many times shall I forgive my brother or sister who sins against me? Up to 7 times. Huyu ni Peter, alimujia Yesu. Akamuliza, mara ngapi ninaweza samehe mtu akinikosea? Peter akasema mara ngapi? Mnasoma hapo kwa Biblia. Mara ngapi? Lakini Yesu akasema, verses 22. Jesus answered, I tell you, not 7 times, but 77 times. Praise the name of the Lord. Hallelujah. So, kama alikosea mara moja, hata hajafikisha mara saba ya Peter, na hata hajafikisha 77 times 7 ya Yesu. So, the fact remains, it is compulsory to forgive the person who ambaye amekukwaza. Verses 23. Therefore, the kingdom of heaven is like a king who wanted to settle accounts with his servant. You know the story here, ambaye kuna mtu ambaye mfalme alitaka kumweka korokoroni, a servant ambaye alikuwa na deni yake. Akasema, aleteo watu wake wote washikwe yako ndani. Wauzo ili alipo deni yake. Na Biblia inasema, alipofanya hivyo, praise the name of the Lord. Huyu jamaa akaenda akaomba msamaha. Since he was not able to pay, the master ordered that he and his wife and his children and all that he had be sold and to repay the debt. But alifanya namna gani, verse 26. At this, the servants fell on his knees before him. Alienda akaraya kifundifundi, mbele zake, akamuomba. Akaomba huyu the master, akamwambia tafadhali unipe nafasi nitakuja kulipa hizo deni yako. Amen. I'll pay back everything. Na huyu jamaa alimsamehe. The servant's master took pity on him, canceled all the debt and let him go. Hii story alikuwa anapeana kwa sababu sisi wewe umesamehewa dhambi kubwa. Amen. Hebu jitazame na hapo nyuma kabla hujaokoka. Dhambi ambayo ulikuwa unatenda. Wengine walikuwa watu wabaya zaidi. Hata kama mbele za Bwana hakuna dhambi kubwa na dhambi kidogo. Amen. Lakini Mungu akakusamehea. Huyu jamaa, this servant, all his debt was cancelled and akaambiwa aende. Lakini alipoenda alikutana na jamaa mwingine, verse 28, alikutana mwingine ambaye alikuwa amemkopeshea. But when the servant went out, he found one of his fellow servants who owed him 100 silver coins. He grabbed him and began to choke him. Akaanza kumnyonga. Na ujue dakika kidogo ama masaa kidogo alikuwa amesamehewa deni. Alikuwa auzwe ili deni ilipwe. Lakini sasa amekuta mwingine ambaye ana deni yake. Akamshika shingo. Akakuchoke sini kunyonga. Amen. Lakini sasa, na akamweka korokoroni. Biblia verse 29 inasema, his fellow servants fell to his knees and begged him, be patient with me and I'll pay it back. Alijaribu kumsihi, amsamehe, lakini hakuwa na msamaha. That he says, but he refused. Instead he went off and had the man thrown into prison until he could pay the debt. So, unaona ya kwamba wewe unapokataa kusameheana, pale nyuma tulisoma katika Matthew 6:14, unaposameheana Mungu naye atakusamehe. Lakini utakapokataa kusameheana, then hiyo sheria may break, ujue hakuna msamaha pale. So when the other servants walipoona hayo, they were so outraged and went and told their master everything that had happened. Ilifanyika namna gani? The master called the servants in. You wicked servant. Alimuita ya mtu mdharimu. Akamwambia, nilikansel deni yako kwa sababu uliniomba. Ulilala chini kifundifundi ukaniomba nikusamehe. Hallelujah. Lakini wewe ulipokuta mwenye alikuwa na deni yako, ulinyonga na kuweka korokoroni. Should you have had mercy on your fellow servants just as I had on you? Sasa ujiulize, msamaha. The benefit of forgiveness. Ujue ya kwamba, kunapo sameheana, Mungu amekusamehe mbele. Unapo sameheana, unapata amani. Unapo sameheana,
Roho yako, huwezi kuwa na depression. The other time you were talking about the depression. Anxiety and depression. Amen. Unaposameheana, hata una, the bitterness in your heart, inakutoka. Hallelujah. I told you the other time, wakati mimi nilikuwa mtu wa hasira sana. Na kuna wakati mtu moja alinitendea jambo fulani. I gave you that story, but for the sake of the hour, hakuwako ndo nirudie. Nikakuta huyu jamaa akanitendea mambo, akachukua kitu nilikuwa natengeneza akararua. And I had taken a lot of time designing that okay, it's a wrong story. I may not be able to explain that what I was making. Amen. It's something photographic. But it was a very long way. Nilikuwa nimetengeneza na wiki. Na nikukata na kakisu na tuembe kidogo. Ili katoke. Picha siku hizo zikuwa zinaandikwa. Unaandika jina, happy birthday. And machine zikuwa zinatoka siku hizo. So ilikuwa unaandika. Unachora, unakata, kata. Jamaa akakuja, akashika, akararua. Bwana asifiwe. Nikakasirika, nikatafuta rungu. Kabla nitoke pahali nilikuwa kwa counter, nizunguke nitoke kwa mlango, akapotea. Nikatafuta yeye stage mzima. Wakati nitafuta nilikosa yeye, nilijikuta hospitali. Kwa sababu ya hasira. Bwana asifiwe sana. Hata sikujua nilipelekwa hospitali na nani, lakini nilijikuta hospitalini. But then when I got born again, I had to deal with that anger. Kwa sababu hiyo ni kutosamehe. Praise the name of the Lord. And the Bible says that all worketh for good. Lakini as ashindo kama hiyo, how was it working for good? But I think ni kwa sababu God was planning to bring computers, new computers, that new technology at this time. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Verses 35 of that chapter 18 of Matthew. The Bible says, so my heavenly Father, verses 35 of Matthew 18:35. This is how my heavenly Father will treat each of you unless you forgive your brothers or sister from your heart. Bwana asifiwe. The penalty is there. Ya kutosamehe. So kusamehe is a must. Whether born again or not. Whether it is your friend, whether it is your family member, Mary Kukosea, whether it is your church member, whether it's anyone, hata katika the marketplace, forgiveness is a must. Praise the name of the Lord. If you don't want to be treated like this man, mwenye aliweko korokoroni, hata kuku na appeal, aliweko ndani for maisha. Amen. You must forgive. Praise the name of the Lord. Number four, forgiveness is easier when you accept that we all need it. Forgiveness is easier. Ni rahisi. Inakuwa rahisi wakati the both parties and accept ya kwamba they need forgiveness. Amen. Wakati mwenzako, unapo approach ya anasema ya kwamba hata nami nilikuwa natafuta utaonana siku gani. Tusameheane. Hallelujah. Forgiveness is easier when you accept that we all need it. When you refuse to forgive because you think someone's offenses are greater than your own, that is pride. Pride ni nini kwa Kiswahili? Kiburi, mwiteo. So when you refuse to forgive because you think someone's offense are greater than your own, that is pride. Mark chapter number 11, verses 25 and 26. Biblia inasema, unaposimama katika maombezi. And when you stand praying, if you hold anything against anyone, forgive them. Sasa sikia hii. Hata unapoombea chakula yako. Unapoamka asubuhi kuombea chakula ama kinywaji asubuhi. When you ebuya kwa Kiswahili. Mnaposimama kusali, kusali ni kuomba. Msameheane, msameheni kila mtu aliyewakosea chochote. Na ni chochote. Ili
Baba yenu aliye binguni awasamehe nyinyi makosa yenu. So ili msamehewa dhambi zenu katika binguni, lazima unaposimama kuomba. Amen. And that's the reason viongozi wetu, our pastors, when they lead us in prayers, or the leaders when they lead us here, they start by saying, let us pray for forgiveness. Let us thank the Lord. Amen. Unaposhukuru Bwana unaomba msamaha. Kwa sababu unapoomba msamaha, ili Mungu wetu wa binguni asikie maombezi ambayo unamuomba. Verses 26. Ili asikie maombi ambayo unaomuita. Verses 26. Mnaposimama kusali, msamehe kila mtu aliyewakosea chochote. Ili Baba yenu aliye binguni awasamehe nyinyi makosa yenu. Praise the name of the Lord. Mm-hmm. But if you do not forgive, neither your Father in heaven forgive your transgressions. Praise the name of the Lord. 1 Peter chapter number 5, verses 5. First Peter chapter number 5, verses 5. Likewise, you younger, put it in the NIV versions, it's simpler. In the same way, you who are younger, submit yourself to elders, all of you. Clothe yourself with humility toward one another, because God opposes the proud, but shows favor to the humble. Amen. So the proud, wale ambayo ni wana kiburi, ya kutosameheana, Mungu anaopoze hao. Amen. God opposes the proud, lakini anaonyeshana favor kwa wale ambayo unyenyekea. Hallelujah. Si Mungu akufanye unyenyekee ili akuinue na akupe kibali. Colossians chapter 3 verses 13. Bear with each other and forgive one another. If any of you has grievances against someone, forgive as the Lord forgave you. So, mambo yote ambayo siku ya leo tunatazama ni msamaha na ni benefits ya msamaha. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Matthew chapter number, you can write Matthew chapter number 5 verses 24. Matthew chapter 5 verses 24. Amba ebu anza 23. Therefore, if you are offering your gift at the altar, and there remember that your brother or sister have something against you, kama unarete nini, sadaka yako, ama kipawa aina yoyote, na ukumbuke ya kwamba dugu yako ama dada yako, una jambo ambaye umekwazana, ujamsamehe. Biblia inasema, leave your gift there in the front of the altar. Kwa hivyo usiende na. Sindi inasema, hebu weka kwa Kiswahili 24. Kama ukijua ya kwamba una shida na ndugu yako ama dada yako, na unakuja kuleta sadaka, uiwache wapi? Iache sadaka yako mbele ya madhabahu, mahali pa kutolea sadaka, alafu uende. Bwana asifiwe. Then nenda kwanza ukapatane na ndugu yako, ndipo urudi ukatolee sadaka yako. So utatoa sadaka mara mbili. Praise the name of the Lord. Si ndio neno inatuonyesha? Hallelujah. Ya kwanza lazima umekukumbusha yeye ya kwamba hujasameheana. Kanisa, Bwana asifiwe. Praise the name of the Lord. I know. Siongereshi watu ambao wajasameheana. Najua kwamba mmesameheana. Na kama hujasameheana, ile sadaka ulitoa, uende kwanza muombe msamaha, alafu rudi kujotoa sadaka tena. Hallelujah. Praise. See, yache sadaka yako mbele ya madhabahu. Madhabahu ni hapa, pahali pa kutolea sadaka. Then nenda kwanza ukapatane na ndugu yako, ndipo urudi utolee sadaka yako tena. Amen. I don't know whether I have time. I have 5 steps that will make forgiveness easier for you.
Will you allow me to ama hiyo tupate siku hiyo ingine? Can I take your 10 minutes? Praise the name of the Lord. 5 steps that will make forgiveness easier for you. Jia tano ambaye itafanya forgiveness kusamehe. Unajua kusamehe si ngumu sana. Nimwambia ni ngumu sana. Mtu aliyokukwaza, mtu ambaye alikunyang'anya, mtu ambaye alikufanya jambo fulani mbaya, mtu ambaye alikuvuta kazi ama akakuendea ukavutwa kazi kwa njia tu ya madharau. Alafu naambia Biblia inasema umsamehe ili Mungu akusamehe. But there are 5 steps that will make your forgiveness easier for you. Number 1, analyze the offender. Analyze the offender. Analyze the offender ni kusema namna gani? Uyaweke chini. Yule mwenye alikukosea. Alikukosea mara ya kwanza, mara ya pili, lakini hajafikisha hata mara 7. Na kama amefikia mara 7, hajafikia mara 77 times. You analyze the offender. That is the person who did whatever to hurt you. You analyze that person. In Luke chapter number 23, verses 34, nilikuwa nimesema ya kwamba Yesu alipokuwa anasulubishwa msalabani. Luke 23:34. Inasema Jesus said, "Father, forgive them, for they don't know what they are doing." Yesu akasema, "Baba wasamehe, kwa maana hawajui wanalolifanya." Kisha wakagawanya mavazi yake kwa kuyapigia kura. Unajua hawa ni watu ambao walikuwa wametenda mambo maovu sana. Amen. Kumsurubisha Yesu, kumpiga, kumfanya kila jambo la kiaibu. Praise the name of the Lord. Lakini Yesu akatazama juu akaambia, "Baba, wasamehe." Kwa sababu hawajui, maana hawajui wanalolifanya. Now then after that, they divide his garment. Wanagawana the garments of Jesus. Wanakatakata. If God helps me, I'll talk about this garment. Amen. Praise the name of the Lord. So as they were killing and destroying him, he looked at them and said, "Father, forgive them." He was not forgiving them himself. He asked God to forgive them as they did not know what they were doing. Another person is Stephen. In Acts chapter number 7, verse 60. Ambaye kneel down before the people. Acts chapter 7, verse 60. Alipiga magoti, akalia kwa sauti kubwa, akasema, "Bwana usiwalaumu kwa sababu ya dhambi hii." Baada ya kusema hiyo, hivyo akafa. Well, you can imagine, watu anampiga na mawe. Anapiga magoti na sema, "Baba wasamehe," kwa sababu hawajui yale wanaotenda. Then after that, akafa. Praise the name of the Lord. Do not wait until that you're in your deathbed. Tunaanza kusema kwamba nasamehe mtu fulani. Pengine msamaha wako ungekufanya uishi miaka ingine 15 ama 20. Hallelujah. Praise the name of the Lord. So he was, if you analyze the offender, you realize that although he is doing this evil, although he did evil, he may not be fully aware of the implications of his action. Hata kama alitenda maovu juu ya alitendea maovu, anaweza kuwa ya kwamba hajui the implications of his action. So analyze the offender. Amen. Did you get that one? Number 2, analyze your past sins. You analyze your past sin. Uku analyze ni kusema namna gani? Ni kusema uhesabu. Wewe ulifanya dhambi fulani, ulitenda hivi. Amen. Praise the name of the Lord. When you analyze your past sins, you will find out that you will not be so hasty to judge anybody. Unapo analyze dhambi zako, hautakuwa na haste, hautakuwa na judgment ya haraka. Sababu nasema kwamba hata mimi nilikuwa hivi. Hata mimi nilikuwa na shida kama hii. Amen. Hallelujah. My prayer is that you analyze your past sin.
uangalie. Na ndipoza, ukitaka kushinda jambo fulani, lazima uangalie nyuma, uangalie ulishinda, Mungu alikushindania namna gani. Ukitaka kushinda hata jambo gani, na wewe uangalie kwamba dhambi ambayo ulitenda, umetenda kiasi gani na Mungu akakuhurumia. Praise the name of the Lord. So this will help you understand why a person behaves in a particular way. Otherwise, you can never forgive. So lazima analyze your past sin. Wewe mwenye, ujianalyze mwenyewe. Hallelujah. This is because you might have done the same thing or worse. Unaweza kuwa umetenda mambo mengine makubwa mbaya kushinda yale alikutendea. Unapojichunguza. Si tumeona katika ile Matthew chapter 18, yule jamaa aliyosamehewa mambo, akasamehewa hata kuuzwa na watoto wake na mali zake. Lakini yeye alipata mtu mmoja alikuwa na dinari kidogo, akamnyonga na kumweka korokoroni. Lakini kama angejianalyze his past mistakes, angejua kwamba yeye amesamehewa na anahitaji msamaha. Praise the name of the Lord. Kanisa utasameheana. Ninulie mkono kama kuna roho ya msamaha. May the spirit of forgiveness be upon us. In Jesus' name. Unajua watu wengi, hata kuna watu ambao wanakuja wananiambia, mimi nataka kujoin kanisa lenu kwa sababu kanisa letu nilifanyiwa makosa, nilifanyiwa hivi na mchungaji na nilifanyiwa hivi. Namwambia enda kwanza aomba msamaha kwa huyo. Wengine hawarudi. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu wanapoomba msamaha, wanasamehewa na wanaona kweli makosa yao wanakaa pale. Praise the name of the Lord. So, in the book of Galatians chapter 6 verses 1, inasema, brothers, even if a man is caught in some fault, you who are spiritual must restore such a one in a spirit of gentleness. Okay, dugu ya dugu. Put it in Kiswahili. Dugu, kama mkimuona mtu fulani amekosea, basi nyinyi mnaoongozwa na roho mwenyeni mtu huo ajirekebishe, lakini fanyeni hivyo kwa upole, mkiwa na tahadhari msije nanyi wenyewe mkajiharibiwa. Amen. So, that's why ukiona mwenzako hasamehei mwenzake. Amen. Ni vizuri wewe ambaye una hekima umuonyeshe kwamba ni vizuri kusameheana. Kwa sababu unaposameheana una heal your heart, you'll be far from depression and anxiety, you'll get your peace. Amen. Na wewe mwenyewe utajisamehea. Bwana asifiwe sana. Lakini anasema but hapo chini anasema looking at to yourself so that also aren't tempted. Unapofanya hivyo unajichunga usiwe tempted na wewe kuingia katika dhambi ya hiyo ambayo umetenda. Hallelujah. So when you think about your past sins, you realize that you are not any better. Ukifikiria kwamba about your past sins, utajua kwamba you are not any better. In John chapter 8 and verses 3, John chapter number 8 and verses 3, the scribes and the Pharisees brought a woman taken in adultery, having set her in her mindset. Unajua hawa, warimu wa sheria na mafarisao, wakamletea mwanamke mmoja Yesu, aliyefumaniwa katika uzinzi, wakamsimamisha katikati ya yao. The story goes like this. Walipomleta pale mbele ya Yesu, wakamwambia, sheria za Musa zinasema mtu kama haya akishikwa apigwe na mawe. Amen. Apigwe na mawe auawe. Lakini Yesu akainama chini. Alipoinama kabla inainama akamwambia, yoyote aliye wa kwanza. Amen. Atakayekuwa wa kwanza kumtupia mawe, ajichunguze kama hajai tenda dhambi. Walipozidi kumuliza, Yesu akainuka akamwambia, mtu asiye na dhambi miongoni mwenu na awe wa kwanza kumpiga jiwe. They had not analyzed their past sin. Even pengine hata mwenye alishikwa akifanya usherati naye alikuwa kati ya wao. Na huko amejianalyze. Praise the name of the Lord. So, some people who felt they were holier brought a woman who had been caught
in adultery. They wanted to punish her by stoning her. But Jesus, who knew to analyze people's past, asked for any man who had not sinned to throw a first stone. Biblia inasema kwamba no one dared to throw a stone because they all knew had passed sin. Hakuna yote ambaye alimtupia mawe. Si waliwekea mawe chini wakaenda. So when you analyze your past sin, it is easier for you to forgive. Praise the name of the Lord. So when unbelievers offend you, just remember what you did as an unbeliever. Hata wakati mwenye hajaokoka amekufanyia dhambi mbaya, wewe fikiria vile ulikuwa unafanya wakati hauko umeamini, wakati hauko umeokoka. Praise the name of the Lord. So to analyze your past sin. Number 3, analyze the outcome. Analyze the outcome. You analyze the outcome. Out of jealousy and hatred, Joseph's brother sold him into slavery. Kwa sababu ya wivu na madharau na kutosameheana. Biblia inasema ndugu za Joseph ambaye ni wana wa Israeli ama wa Jacob walimuuza katika Misri. After that years, God raised him from prison to become a prime minister of Egypt. Unaware of his new identity, his brothers came to him for help during the severe famine. They bowed down and begged him to be merciful to them. I'm talking about Genesis chapter from verse chapter 39, 40, I'm now 45. 45 verses 8, 5 to 8. But Joseph forgave them. Amen. Lakini Joseph aliwasa. Lakini sasa, msifadhaike wala kujiraumu kwa kuniuza. Mungu ndiye aliye nileta huku. Niwatangulie. Ili niaokoe maisha ya watu. Verses 6. Huyu ni mwaka wa pili tu wajaa nchini. Bado kuna miaka 5 zaidi ambapo watu hawataweza kulima wala kuvuna mavuno. 7. Mungu alinileta huku niwatangulie ili kusalimisha maisha yenu baki hai nchini na kuwakomboa kwa ukombozi mkubwa. 8. Last. Kwa hivyo si nyinyi mlionileta huku. Hata kama alikuwa na wivu, hata kama alikuwa the jealousy and hatred, Joseph akamwambia, sio nyinyi mlinileta huku, bali ni Mungu ndiye alinifanya kama baba kwa Farao, msimamizi wa nyumba yake, yote mtawala wa nchi yote ya Misri. So Joseph told them, you meant it for evil, but God turned it for good. Praise the name of the Lord. So that means, walipofanya hivyo, hawakuwa wameomba msamaha, but they were forced to seek for forgiveness when they realized that Joseph is a prime minister. Praise the name of the Lord. Should I continue? So, the advantage of forgiveness, number one, will make you a great person. Advantage for forgiveness, number one, it will make you a great person. You have the advantage for forgiveness. Itakufanya kwamba wakati Joseph alipowasamehe, Mungu alimfanya kuwa a great person in Egypt. So we'll make you a great person. Your prayers, number two, your prayers will be answered. Maombi yako yatajibiwa and become more powerful. Kwa hivyo advantage ya kusameheana ni ya kwamba number one, utakuwa mtu mkubwa, number kama Joseph. Number two, maombezi yako itakuwa powerful spiritually and emotionally, as forgiveness makes you a great person. So your prayers will be answered and you'll become more powerful. If you want your prayers to be powerful when you are praying, forgive. Forgive even those who have not sinned against you, and your prayers will be powerful. Amen. And spiritually and emotionally,
Forgiveness makes you a great person. Kuna raisi moja wa South Africa anaitwa Nelson Mandela. Nelson Mandela was considered one of the greatest person on the world because of forgiveness. Imagine wale waliomfunga gerezani miaka zaidi ya 20. Alirudi akafanya serikali ya inaitwa namna ya muungano. Ni ya mseto ama ya muungano. Bwana asifiwe. Now he had the power and authority to separate them. But he became a great person in the world because of forgiveness. He was able to forgive his white oppressors and formed a reconciliatory government with them. This is what made him great. Praise the name of the Lord. And the last one, number 5, decide to obey God. You decide to obey God. Ufikirie kutii Mungu. You decide to obey God. Mm-hmm. You can write down 1 Samuel chapter 15, verses 22. Bible says, it is better to obey God than hunger and forgiveness. So God is not asking or begging Christians to forgive. It is a command. God is not asking you. This is a command that you must forgive. Praise the name of the Lord. And just obey and forgive, and the Lord will bless your life. So Mungu and aku is not asking you to or begging you to forgive, but he's commanding you to forgive. Amen. So just obey, because obedience is better than sacrifice. Amen. And disadvantage for unforgiveness. Number one, disadvantage for unforgiveness. Number one is that God will not forgive you. Disadvantage for unforgiveness. Ni ya kwamba Mungu hata kusamehea. And your prayers will not be answered. So there are a lot of disadvantage for unforgiveness. So, ni vizuri kusamehe. Moreover, the devil will torment you. Kwa sababu, disadvantage for unforgiveness, God will not forgive you for any of your sins. Number two, your prayers will not be answered. And moreover, the devil will torment you. The tormentors can have access to torment you, with sicknesses, diseases, poverty, and marital disharmony. Bwana asifiwe. When we do not release those who hurt us, tutakapo kataa kulirizi wale ambayo wanaya tukejeri, ama ambayo wametukwaza. 2 Corinthians chapter 2, verses 9. You can write it down. And write it down. Proverbs 24, 17 to 20. 2 Corinthians chapter 2. Madhumuni yangu. Another reason I wrote to you was to see if you would stand the test and be obedient in everything. 2 Corinthians, yeah. Another reason I wrote to you was to see. You can also write Proverbs 24, 17 to 20. Amen. Disadvantages for unforgiveness. Anyone who forgive, I also forgive. And what I have forgiven, if there was anything to forgive, I have forgiven in the sight of Christ for your sake. So Paul akasema kwamba chochote amesamehe, lazima hata imesamehewa. Amen. And what I have forgiven, if there was anything to forgive, I have forgiven in the sight of Christ for your sake. So what does this one mean? Unapo omba msamaha kutoka roho yako ndani. From deep in your heart, show that you have asked for forgiveness. Amen. I was researching about forgiveness in the book of Leviticus. I think chapter 19, Leviticus chapter 19, ina mambo ambaye unapo tenda dhambi, unatoa sacrifice ya forgiveness. Amen. So,
You just not just say you are forgiven. You have to give a sacrifice for that, so that the Lord may register. Amen. Tusimame sasa. Amen. Just as scholars of forgiveness. Kama siyo damu yako Yesu. Kama siyo damu yako Yesu. Kama siyo damu yako Yesu. Msamaha. Hey, kama siyo. Kama siyo damu yako Yesu. Kama siyo damu yako Yesu. Kama siyo damu yako Yesu. Urejesho. Urejesho tungepata wapi kama siyo. Kama siyo damu yako Yesu. Kama siyo damu yako Yesu. Kama siyo damu yako Yesu. Msamaha. Najua, deep in your mind, deep in your mind, deep in your heart, you know that there is somebody that you have not forgiven. There are people, there are situations that you have not forgiven. Perhaps can you tell God for 2 minutes, God, I have forgiven that person that I have not forgiven, so that you may have a breakthrough before you. Whenever you pray, whenever you stand before God, praying, so that you may have your powerful prayers answered by the, in Jesus' name. Inua mikono yako juambia Bwana, just deep in your heart, you know the person that you have not forgiven. You know the person ambao ata kitajo unastuka kwa sababu ujamsame. Alikutenda maovu ndio, alikutendea kitendo baya ni kibaya. Lakini Biblia inatuonyesha siku ya leo, you must forgive. Forgiveness is not, God is not requesting us. He's not just telling us to forgive. He's commanding us to forgive. Perhaps it's your husband. Perhaps it's your wife. Perhaps it's your children. Perhaps it's your colleague in the businesses. Pengine ni watu ambao mnashirikiana katika biashara. Walikurusha. Walipotea na mali zako. Pengine walikunyaganya. Lakini mimi nasema forgive them. Just forgive them. Pengine ni mchungaji ambao alikukwaza. Pahali pengine ulikuwa zamani alikukwaza. Forgive that person in the mighty name of Jesus Christ. Oh God of mercy. Ninaomba mfalme wa ajabu kusamehewa na wewe. Jehovah, neno lako lasema ya kwamba you are the Lord who understands our heart. You know how to discern our heart. Lord of mercy. You know how to understand, you to understand our desires and our motive. Father, in Jesus' name, we pray that such as, oh God, let the Holy Spirit of God remind us for those that we have not forgiven. Yes, forgiveness and peace is very expensive. We pray, dear Father, remind us, our Father, tukumbushe baba yangu, ili tuweze kuwasamehea katika jina la Yesu. Tuwaomba ni kwa sababu yana tunakumbuka Bwana. Walio tutendea maovu, walio tukosea, walio tutendea mambo machafu, walio mbona alehema, tunyaganya, walio tutendea mambo ambayo sio mazuri, lakini Bwana tujawasamehea. Tunaomba kuwasamehe katika jina la Yesu. So that our prayer life, oh God, inaweza rejesho the way it was before, King of Glory. Katika jina la Yesu Kristo. We want to be powerful, we want to be great people, men and women in this church. My Father, by forgiving, we pray, Lord of mercy, ya kwamba tusaidie baba yangu, tusameheane mfalme wa ajabu, katika jina la Yesu. Tunaomba katika roho zetu, deep in our hearts, oh God, I forgive anyone who had done me evil, dear Father, who have ambari ni kwaza, katika jina la Yesu, ambaye mbona alehema alitenda maovu juu ya maisha yangu, juu yangu baba yangu, na pengine sijamsamehea, nasimama kinyume cha roho ya kutosameheana katika jina la Yesu. I obey your word, oh God, that Lord of mercy, that I should forgive so that my prayers shall be great, so that I'll be having powerful prayer katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asanti baba yangu, asanti mfalme wa ajabu. Sasa katika jina la Yesu, tuinue mikono zetu juu kuelekeza madhabahu. Baba mtakatifu na mwaminifu, ninaomba ni kwa sababu ya watu mingi
ambayo ilikwazika katika maisha yao. Wengine walikwazwa wakiwa watoto wadogo wachanga. Wengine walikwazwa wakiwa wazima. Wengine wamekwazika hivi karibuni. Ninaomba katika jina la Yesu, roho ya msamaha ndani yao. Katika jina la Yesu, so that dear Lord, their prayer life, oh God, shall be powerful, shall be great. They shall be great men and women in their prayer life, oh God, oh mercy. Katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Baba Mtakatifu, I have released what you have prepared for me, so that I may speak to your people. Now let it have an impact, oh God. Katika jina la Yesu. Naomba ya kwamba mfalme wa ajabu, hata wale wanatazama katika YouTube na Facebook, mfalme wa ajabu, and they have not forgiven. They have been suffering because of unforgiveness spirit. Father, help them to forgive so that they may be healed physically and spiritually, dear Lord. Katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Asanti baba yangu, tunasema ni asanti. Katika jina la Yesu Kristo. Tunakupenda, tunakuabudu Bwana. Tunasema hatuna Mungu kama wewe. Jina lako litukuzwe, jina lako linuliwe. Tusamehe dhambi na makosa ya kutosameheana. Katika jina la Yesu. Natangaza ya kwamba siku kuanzia siku ya leo, roho ya msamaha iko ndani ya kanisa hili. Iko ndani hata wanaotazama. Bwana wa rehema, we impact them, oh God, with the forgiveness spirit, so that, dear Lord, they shall be forgiven, because forgiveness is not just a one time. It's the forgiveness is in our life. In the mighty name of Jesus Christ, we worship your name. We give you praise and honor. And now, dear Lord of mercy, naomba ni kwa sababu ya wale mfalme wa ajabu wengine wamejikuta katika miili zao ni dhaifu kwa sababu ya kutosameheana. Baba wa rehema, naomba katika jina la Yesu hii mafungo ifunguke sasa. Tunakatanisha kila mafungo ambayo pengine walijifunga kwa kutosameheana mfalme. Pengine wakumbuki, pengine mfalme ajabu alitendewa jambo hili, lakini mfalme ajabu hakusameheana. This has caused their sicknesses, oh God. My prayer, dear Father, is that you heal them because they have understood the consequences of unforgiveness. In the name of Jesus, we worship your name. We give you praise and honor. In Jesus' name we pray. Amen, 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 amen. Amen. Let's clap for Jesus. Mungu abariki sana.